Sote mahali tulipo tusimame na tutulie kwa sababu tutaanzia kwa wimbo wa taifa. Kwa hivyo mahali popote ulipo, naomba sote mahali kama umeketi, tafadhali tusimame ili tuanze kwa wimbo wa taifa. Heshima Mheshimiwa Rais, naomba tubaki tumesimama ili tuongozwe kwa maombi, tukianza na Sheikh Yusuf Nasur
akifuatwa na Bishop Arthur Kitonga ili tuweze kuketi baadaye. Kwa hivyo twende kwa maombi. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu mwingi kwa kurehemu. Ya Allah, kwa utukufu wako na kwa ubora wako, wewe ndiye utusikiae sauti zetu, uzijuae shida zetu, na vile vile wewe ndiwe ujuae nia zetu. Tunakuomba utuepushe na shari, utuepushe na chuki, na utuepushe na fitna za aina mbalimbali. Kila tunapoamka asubuhi kukuomba, ewe Mwenyezi Mungu, ijalie asubuhi yetu iwe yenye nuru. Tunakuomba na ujalie mchana yetu kila siku iwe ni yenye furaha, na ujalie jioni zetu ziwe ni zenye kheri. Tunakushukuru ewe Mola wetu kwa kuitikia dua zetu ya kuiombea nchi yetu mvua. Tujalie iwe ni mvua yenye baraka na neema, na wala usitujalie iwe ni mvua ya karaha, majuto na maafa. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndiye mwenye kuzisikia sauti zetu, wewe ndiye mwenye kuzijua shida zetu, na wewe ndiye mwenye unaweza zifahamu nia zetu. Tujalie wepesi katika maisha zetu, na kila zito ulifanya sahali. Tujalie kuishi kwa amani na furaha, na utupe mafanikio na ustawi wa kiuchumi. Ya Allah, tunakuomba utuhesabu katika wale waliokuomba ukawapa. Utuhesabu katika waliokuomba ukawapa. Utuhesabu katika walioitaka neema yako ukawaneemesha. Na pia tunakuomba utuweke miongoni mwa waliokutegemea ukawatosheleza. Ya Allah, tunamuombea rais wetu Daktari William Samoei Ruto pamoja na viongozi wetu wote. Ewe Mwenyezi Mungu, muongezee busara katika kazi yake, muongezee subra, muongezee hekima wa kazi zake, na vile vile muongezee uwezo katika utendaji wa kazi zake. Walinde na uwabariki wafanye kazi wote katika taifa hili, na uwabariki wanaojitolea kwa bidii kila siku katika taifa hili. Uzibariki wanaojitolea kwa bidii kila siku, uzibariki riziki zao za halali, na uwalipe kwa jasho zao, ewe Mwenyezi Mungu. Ewe Allah, kama taifa na kama nchi, tunakuomba kwamba popote pale penye kasoro au popote pale katika mapungufu ndani ya mienendo zetu, tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu utusamee. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amin. Watu wote tuwe chonjo, tuweze kuomba wakati wa Labor Day, tukiungana na taifa yote duniani. Na yetu leo tunaomba tukiangazia amani ambayo nataka iendelee katika nchi yetu, ikiongozwa na rais wetu His Excellency Dr. Samoei Ruto. Na tuombe, tufunge macho sote. Baba mtakatifu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, twaja mbele zako wakati huu tukitoa shukurani katika nchi hii, tukiwa zote kutana wakati wa Labor Day ambaye ni siku inasherekewa kote duniani. Na Baba, tunaomba wakati wa sherehe ya Labor Day, Bwana, tukiombea wafanyikazi wote wawe ni watu wa amani na kutangaza amani, ndio business zote siwe zinaendelea vizuri. Hatutaki maandamano tena kuona katika nchi hii. Tukisongumuza leo na tukiomba katika Labor Day, tunasaidia amani yako endelee, na mambo ya mapambano barabarani kuharibu business za watu, watu wakiwa na sherehe sio na maana, tunaikataa katika jina la Yesu. Neema yako Baba na itoshe. Bwana, nakushukuru Bwana siku ya Labor Day, uendelee na kutubariki. Na wakati tunatoa shukurani kwa ili ya kiongozi wetu His Excellency William Samoei Ruto,
Na naibu wake Rigathi Gachagua His Excellency, tukiwaombea waendelee vile wanaendelea kukaza mwendo na amani. Bwana tuliomba wakati huo na isipokuwa tulitoa kura, lakini wewe ulichagua Ruto kuwa kiongozi. Na siku vile mambo yale amefanya kwa miezi saba, akiongoza miezi tano, miaka tano au kumi, atapindua Kenya ionekane kama Jerusalem. Na tunakuomba Bwana mkono wako uwe juu ya Ruto, umulinde His Excellency Bwana, umulinde kabisa maisha yake, umpatie nguvu kabisa kuanzia siku ya Labor Day Mwokozi ya leo hai. Wafanyikazi wote wasimame pamoja naye, na neema yako Baba iwe pamoja nao kwa kila wakati wote. Tunaomba Bwana mambo ya upinzani ukome. Tunamuombea hata honorable Raila Odinga aweze kuzeeka akiwa na amani. Wakati uko naye ni wa retirement, aritaye na amani. Na tunamuombea amani, mambo ya maandamano barabarani awachane naye, apumzike kwa amani. Kazi hii ulipatia His Excellency Samuel Ruto, ndio ulimpatia kazi yaendelee. Na hatutaki kuona malumbano hapa hata pale. Kuanzia siku ya Labor Day ni siku ya kishujaa katika nchi yetu, na utaona mambo ya ajabu yakiendelea. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya wafanyikazi wao, na waombea walinde na wabariki, na neema yako na itoshe mfalme wa falme. Na aja mbele zako wakati huu pia nikitoa shukurani kwa ajili ya wakatibu mkuu wa KOTU Francis Otori, ambaye tumemwombea miaka nyingi, na taona hekima ile ulimpatia Baba inaendelea na kuinua Labor Day, inaendelea na kuinua watu wote wa labor, naendelea vizuri na amani. Na kuomba endelee na kumpatia nguvu naye aje kumalia seka kwa amani, kwa sababu miaka yote ameweka mfano mwema Francis Atuori. Asante Bwana kwa kaunti zote 40. Tunaomba wakati wa Labor Day amani ianze katika Nairobi, kwa gavana wetu His Excellency Johnston Sakaja, amani ianze Nairobi na isambae kote katika kaunti zote katika Kenya. Hatutaki kuona malumbano ya siasa hata kidogo kuanzia leo. Leo ni siku ya kihistoria. Na Bwana Mungu bariki inji, na ubariki watu wote na viongozi wetu wote washirikiane. Endelea Bwana kulinda serikali yetu. Naomba Bwana maafisa wa polisi tunawaombea, ambao ndio wanatulinda. Tunaomba polisi wa security wote kivile tunawaombea hata Bwana kila wakati. Tunaomba Bwana tena wabariki. Bwana wapatie wote viongozi na wote wale wanalinda security waendelee na kulinda. Tunataka kuona Kenya kuanzia leo siku ya Labor Day mlango mpya unafunguka, na malaika wa amani wanatumwa kutoka juu mbinguni washuke katika Kenya mpaka Kenya ishangae. Tunawaombea hata wale wanatuona kwa media wote wabariki, waendelee na kuomba, kwa maana leo tunaomba rais wetu afungue chapter mpya Labor Day, tuone mambo makuu ikitendeka, na aheshimiwe ni watu wote, na watu wote watangaze amani, amani, amani. Naomba Baba, nikiamini umesikia kilio chetu, na wa viongozi wale wengine wote siwataja, unawajua wote katika nchi hii, wale wanasimama pamoja na kiongozi wetu rais, wote na waombea wabariki, tuanze kuona amani, amani katika Kenya, na umaskini utakwisha kabisa, na shida yote ile inaendelea kwa sababu ya sherehe sio na maana inakwisha, kwa maana kuanzia Labor Day nasema amani, amani, amani. Kumbuka nchi ya Kenya. Jina lako Baba na litukuzwe, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Amen. Kwa unyenyekevu na ruhusa yako Mheshimiwa Rais, naomba tuweze kuketi. Your Excellency the President of the Republic of Kenya.